Hini bidii na si spread miguu. Hini love na si pigwi rungu. Kani na ask mbona nifanye bidii. Kani na pesa mbona niwe bibi. Ah, ah, we. Hini bidii na si spread miguu. Hini love na si pigwi rungu. Kani na ask mbona nifanye bidii. Kani na pesa mbona niwe bibi. Ah, ah, we. Hini bidii na si spread miguu. Hini love na si pigwi rungu. Kani na ask mbona nifanye bidii. Kani na pesa mbona niwe bibi. Ah, ah, we. Hini bidii na si spread miguu. Hini love na si pigwi rungu. Kani na ask mbona nifanye bidii. Kani na pesa mbona niwe bibi. Ah, ah, we. Hini bidii na si spread miguu. Hini love na si pigwi rungu. Kani na ask mbona nifanye bidii. Kani na pesa mbona niwe bibi. Ah, ah, we. Hini bidii na si spread miguu. Hini love na si pigwi rungu. Kani na ask mbona nifanye bidii. Kani na pesa mbona niwe bibi. Ah, ah, we. Hini bidii na si spread miguu. Hini love na si pigwi rungu. Kani na ask mbona nifanye bidii. Kani na pesa mbona niwe bibi. Ah, ah, we. Hini bidii na si spread miguu. Hini love na si pigwi rungu. Kani na ask mbona nifanye bidii. Kani na pesa mbona niwe bibi. Ah, ah, we. Hini bidii na si spread miguu. Hini love na si pigwi rungu. Kani na ask mbona nifanye bidii. Kani na pesa mbona niwe bibi. Ah, ah, we. Hini bidii na si spread miguu. Hini love na si pigwi rungu. Kani na ask mbona nifanye bidii. Kani na pesa mbona niwe bibi. Ah, ah, we. Hini bidii na si spread miguu. Hini love na si pigwi rungu. Kani na ask mbona nifanye bidii. Kani na pesa mbona niwe bibi. Ah, ah, we. Hini bidii na si spread miguu. Hini love na si pigwi rungu. Kani na ask mbona nifanye bidii. Kani na pesa mbona niwe bibi.